Lakini nisiwe mchoyo wa fadhila, JKCI, naomba niwapongeze tena. Mnyonge mnyongeni haki yake mpe. JKCI ni taasisi fulani ya pekee. Sisemi kwamba haina shida zake na changamoto, la hasha. Changamoto zilizopo zinajibika kama zilipo kwenye sehemu nyingine. Lakini mna spirit ya kuinnovate mambo, mna spirit fulani ya kuona mambo haraka na kuyatumia kwa faida yenu, lakini na kwa faida ya wengine. Hili naomba muendelee nalo. Kwa kweli mnyonge mnyongeni na haki zake mkumbuke kumpa. Hongereni. Nimefurahishwa mmenipeleka hapa kwenye duka la dawa. Duka la dawa hili mmelibuni kwa kutumia out of stock za taasisi zingine zinazowazunguka na mapungufu ya dawa yaliyopo, mkaweka duka lenu pale lenye dawa zote. Sasa hivi wagonjwa wote wanakwenda pale badala ya kwenda nje na hela inarudi kwenu. Lakini kilichonifurahisha zaidi kwamba umewapa mtaji wale waendesha lile duka